السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخواني، أعطيكم رسالة: لا تقبلوا النساء أو الرجال يخدعوكم في الإنترنت وتتركوا أزواجكم أو زوجاتكم ثم سينقلبون عليكم أخيرا. محبة الإنترنت كذب، كذب وكذب أكثر هؤلاء. Mes frères et sœurs, message très important. On va traduire en langue française, on va mélanger en langue française et comorien. محبة كارينغي، محبة كارينغي، stratégie numéro 12. محبة كارينغي، l'amour des réseaux sociaux qui détruit les maisons, qui détruit les familles. Et tu vas laisser ta femme ou tu vas laisser ton mari à cause d'amour karengue. Tu sais, amour karengue, c'est India. Karengue, c'est mensonge. L'amour des réseaux sociaux, c'est mensonge. Il va faire, tu vas laisser ta femme, tu vas laisser ton mari. À la fin, tu vas regretter. Et les gens, ils vont rire pour toi. Ils vont rire pour toi. Et tu vas rester avec le téléphone cache-caché. Quand tu vas aller aux toilettes, cache-moi. Avec téléphone, tablette. Tu manges, téléphone, tablette. Parce qu'il y a deux cache-moi. Cache-cache. Si quelqu'un t'appelle, tu réponds de la voix de Sukun. Tu réponds de la voix de silence. Voix de silence, comme ça, volume silence. Et tu réponds « Ah, oui, d'accord, c'est quoi ça ?» C'est pas comme ça. Il faut dans l'amour, il faut dans le mariage, il faut juste dire la vérité. C'est pas « non. « Wananya si watukuf » Message très important, Ramzorimni Keni Khabarita Zinubu Ananyasi. Zekhabarizo Ramzorimni Keni Hanrongo Mili Hanrongo Ndaro. Stratégie numéro 12, Yohamba Mahabat Karenge. Mahaba Yanrabo. Mahabat Karenge. Mahaba Yanrabo. Mahaba Yanrabo Bu Ananyasi. Ibali Yanrongo Nne. Quatre choses. On va parler quatre choses. Mahabat Karenge. Et Shihindi, Yomba Shihindi, Mahabat Karenge, Yani Mahaba Yanrabo. Wana Shohat, Wadadzahat, Wanaume Mashababi, Wababa, Mratsi Kubali, Hahadalo Hamahaba ya interneti, Mruhajo Latso Wana no Lezi, Hajumana Nimrumshi, Auhamana Nimrumme, Hasibabu Telefoni, na tableti. Telefoni, na tableti. Na telefoni na tableti ngizo ajali. Zangami zema la hobo wandu. Zinu na mzirumienro. Inu ne ama wirumienro. Telefoni ne ama wirumienro utirumienai. Mratukuba la hadalo hama haba ya interneti. Mruha uveshe ya mesaj. Huja ugamba ula janti. Ula swafi janti unrugo zambro swafi. Ya hobo mwanamshe. Hobo mwanamme ula teka seti kutsi mwema. Haba ya janti. Yungo fikiri mwanamme wanzo ya urenge, ya uhadaye, ya lalenawe. Kana ukajanti? Gujo kajanti? Tsena gujo kajanti ya mpine. Janti ya mpine swafi. Tsena mpine ya gara la katikati. Tsi janti wa mpine ya katikati. Erkati. Gujo kajanti. Tsena janti wa gari la mpine ya erkati. Gujo kajanti swafi. Ya urongo zenro. Wala wanzo uhadaye. Ya urenge, ya urenge cinema, ya profite, ya urenge ya rumie, ikasa harumia hatimizi yeto lata. Uje umanene mrusha hako, bure. Umanene mrumaho, bure. Ule hasara, bure. Ule mso wana, bure. Hasibabu ya internet. Radu vesha mafoto ya uhadaya, vesha na mafoto, tangalia bamo, wanda mnye mjiso, mtukubali uhadalo. Mtikubali mhadalo ha interneti. Bemru mshahu wuluna ye mzingarenro. Haina mruna zingarewa hae.
Mbuna zingare wa hahinru. Sainaga ni mabiyoni maunu wasu ya ni mnikawoni. Vanunga wadusha nga mufungo tseso. Mteso. Vanunga wadarasa za ulila. E kutuangala kwa mgizo ya wata jana sita muhadhara. Raka utuapari wanungu wa lilao. Kujaone. So mwanyi wangaleka wanzo ulila. Nile unzo ulila. Haukaza mbizo utesa. Nga wazili zao. Buwaze video mangizo wa ulila. Leo kartulila. Tsene kartulila. Gamzambo. Mraskubala hadalua. Mbuna zingare isho ya hunra. Zingare mrumma hubo mwana msho hangu. Zingare mrumma hubo mtata hangu wa kislamu. Wana msho hangu wa komore. Mbuna zingare mbendu ya hunda. Raskubala hadalo hajo jajitwa. Ema bani hao nguadudu kutesheya. Nguadujiriwe kamana. Mratija hadalo na mahaba tkarenge. Yuna wa mahaba tkarenge. Zingaba. Mahaba ya nrabu. Awkavanu. Uwanwa shahanyu buwa tukufu. Uwanwa shahanyu wawo. Nuanruma hani wawabasa mwa dekuraji hana mwa manzo mwa famra mwa rande sinema. Wawomwa ndu watoka majanti. Alafabasa mraja wajirende tijije. Watoka majanti. Oui, normal, normal. Abasa mraja jirende tijije. Ngojo mahabat karenge. Mdu mtso namba. Mdu mshangu wa shange. A shange je. Ngena mba. Mbangi yonku wata. Ha ha ha. Yani, mshamu kende mbanku wabu wa hasha, jikutu manza, mbangende mbanku, yomahabat karenge wewe, mahabat karenge, yomahaba nrabu, haukato wakumu rambu kana mahaba mfumato, mahaba mfumato, subhanallah ilavi, mahaba mfumato, mbukadu wona, abu kutu manza, yon rabu, mwewele ajambe, mbangu wane nirata, kutata, katuni balia, wala, mshamu watorendi hamnene mnene bwabwata, bwabwata, wene nrabu kutu manza. Wena nrabu, wakutu manza, gumhadayo, gumprofite. Mriamba wanzumre kadu angaloke matwe urisa. Mriamba wanzumre kadu angaloka rumbu urisa. Mru wanzumre kadu angalare mbagyo nkuongyo ntinti. Mru wanzumre kadu angalare mrukaringe mfubi. So nrabu, ah, wanashe waja, mimi je pepa, je empa, lelelelelele. Wanru wafuba fubi wala, wakwa nibalia, wakwa ubalia. Ikimruma wange mfubi, katu ubalia, imana wa mkubalia urangande. Abasa ujamba, katu ubalia. Wena nrabu, yumahaba nrabu. Abosa uhadalo ni mahaba interneti. Wa interneti wasa ondiso muhada ya anezitwa. Wa ondiso korije mdumeshe. Haya neneva, ahondo. Mnumshangu ahondo ginge kirmizi. Mnumshangu gejago. Mnumangu ahondo. Mnumangu arendejo. Ewa nende ya jihondesa. Vanu tukari ngulongu nenevo. Vanu nga wala watu neneva. Nga watu hula wa nenevao. Nga watu hula wa neneva ondo. Nga wala watu neneva. Wenji wenji. Hizo inamna mgu ya mumba. Ekutoko shinda wa mshaji. Ala fumra jadungu mahabat karengi hakubala hada lona internet gutsoko shama foto mwana mshamla uliando mwana mambeshe yango hamwangalia unrige bogos mtsi hada lona wandu wao bazila makiyaji zila poda hujojo mwana le mrusha hubure hunde hundu zila poda poda wala ngatsogota makiyaji watere mafoto watare mu internet wa monesani wa mhada yani ngwa mbahada yaoni wala ngwa mbaba usawani bure. Zila poda, poda. Tuambia, mti hadalu abu wanaume. Uti malene mrumusha hubure, ura ntule zibure. Hasibabu mahaba ya karenge. Wala ngotu watu wa poda. Watu ngole kizo uso wa uti ya poda. Ngojone wana mshe hushangaya. Baseka hudu anza umnike majia ilo uso. Hujona wadoduba kilontano. Kilontano za ngano, ngano, farini. Kilontano za farini, doduba. Mti hadalu mranti zefani, mrantule zibure. Jibarile todo ambiza kweli. Mruna nde, mruna nienge, tampi, puru, mdea, tampi, puru, meinsulte, tampi, puru, kinerve, tampi, puru, kimekontre, tampi, puru, le anti-jibre, tampi. Moi, je dis la vérité. Aussi l'amour en bilo rabe. Vanu, si mpaka mso to aya Kur'an, si mpaka mso amba hadithi, vanu, gamo nasuiha, na konseye, mtumede azamba, haba adinu nasuiha. Usilamu wana nasuha konsei tena. Hayuzo kwa wakati mtoto anaweza Qur'an, wakati na biza hadithi, wakati mtoe konsei, ma na nasuha konsei. Neleze, mrachawu ya tijahada adwa. Tena mpartaje message yenu inju. Bema na kwa yamenye handu kwa tukoje wa hadalwa, wanaume wa hadalwa. Hadi mu internet iwe aswarante mala kwa juka muwalaza, banda kwenda udanza tunde, aundre wale mwanamshe wola shilati hindu. Mwanamshe ndam try. Wala wala toka mtahaya mwangali hadi mu internet. Hele unre mwanamme wala, wala mamtra. Nga wuhada loni wanaume. Mwanamme kutuhada mwanamshate, mwanamshu wala rante mrumbahi bure.
Ngabu hadaloni wana wa shimbati kubali. Zingarimu mao. Zingarimu baba uonro. Zingarimu tata uonro. Zingarimu wana mshu uonro. Zingarimu mao jweni uo. Mrati kubali hadalua na mahaba internet. Bangizo ajal. Iwasili deuxième numéro chose. Abasayi nwe namna za internet za hajangabu ze kashma. Yabongele za ukango trompe mrumusha hako kazdere ndoa. Utimane na ibure. Ika kutowe konfiansi. Yawe mahaba yawe yambwa karenge. Haukaya yamrono nendi hambwa. Yawe kutina santima. Ujwa santima. Yosharami hambwa. Ihsas. Yambwa ndini. Ihsas. Owa hindi amba ihsas he. Ihsas he. Ihsas he. Ihsas he. Ishk he. Ishk he. Mahabbat he. Mahabbat he. Ishk he. Oui. Ishk he. Ishk. Ishk. Pierre. Dans ce mahaba, quand on a sentiment, et quand on a un sentiment, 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 on a un sentiment. Attention Viber, stratégie numéro Mahabat Karenge. You know how many numéro 12 Mahabat Karenge. Attention les vibrations. Mrugba le téléphone à Tom Shanani, balangé na kashma. Hanse téléphone du wazabo bandani sonne. Et mrugba shablan za kobe. Attention. Kashma. Ou saouha dalon wahize téléphone, bon mrumme. Ou sauhala l'on ouag internet boumzad boumroumche ngolo hasara ngoto kangamize mroumme ngoto jaudoji la oumu ima bani hongoto houtsesheya ou yakane mroumme yamranzi ya hadalo an internet yewe eka ou internet kushila darasa ou internet kushay zomgu ya hamba weshila za darasa zinweshi ya waranzi zezeze chuchuchuchu yewe ngoto bale telephone ala feni sayaparo katujwa hurongo wa ngoto rongo wa langi ya chinois. Zindagi la gutorongo wa langa chinois ha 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 hu ha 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 he ha hu he ha sha he gutorongo wa langa chinois nduka tsolewa wakata rongo wa langi yanzi nzi harongo wa langi yanzi ya mabibi wi kurongo wa shia au kanga bu kashma ya upara ngombo rongo za kashma. Ya upara wanzo hada ya mdu mshaho. Ya upara wanzo hada ya mdu maho. Wahongu fanyoze kashma. Mungu tsorongo langi ya volume. Katweza leji. Dizo wisho kompri. Telewa. Mtu upara. Kwa mba raishia. Mdu mshaho ya mwana utsorongo ya resheli. Hakongo na kashma. Ya mdu maho ya mwana utsorongo endi. Kashma. Mraba le telefona ato mshanani. Dututu. Vibrasyo. Mdu alala ya mdu mshe. Ya telefoni vibre. Mdu ajua. Katujo buwe mesaji angalia. Kwa mdu mshati jona. Ngujuharu hajitana ukabala ngondo mshanani. Hajujua. Hajitututututu. Hajibali ya fije. Wanu fundi nguwazi juoje. Demana mloka mifundi. Manamlo kama mifundi na bokanga mjozi nji ikanja kwa mjozi nji ndio bila mifundi manamlo mifundi sabla kama mifundi manamlo mjozi nji wewe hizo mjozi za kashma ngabo akurenga za telefoni wa register madzina wa ndondroji wi maranga telefoni na wala mwana mshe ngumu hadaya mu internet ya mhadai mahabbat karenga mhadai mraha anziha mbabarukia alafu ndo ndangala ngumu mbabarukia na wala mzadi wala mwana mshe ngumu hadaya alafu ngumu mshe wana wendo ngumu mbabarukia kana bunjila ya mashuhuli ya wana gala mbaba Zainaba mbaba Fatima mbaba Bionju mbaba Shushu mbaba wei mwana mshe nda anziha wanangaza numero anziha matina na washa ngutu anziha matante mrangalia uparobaru ni matante mrumaranga telefono wei matante tanti wako para na wala titanti kama titanti wala ila mahabat karenge hasa handi so hadalo hasa handi so danga nwezitso hasa hatula fikira hasa renge harenge telefoni za wala umihanzi hawa nonwaji kutanzi hanashi kutanzi harimu eni makopine Aisha makopine Zainaba makopine Kuchocho makopine na wala kama tu makopine wala mru
ndu yam tini ya zigzag zigzag international subhanallah subhanallah yani wana shohat wadadat mahabbat karengenge danger mahabbat karenge ndu nanze mruma na umbila neze kweli na muhenze ze kashma ngabu wana umeikao yemrumshe yekaju kahaliwa yekaju mshara hayo ndonda hubi kashma yo abakabat mahaba yo kashma yo kashma mruma mrumsha wakatujo uliwara lingari yani ka huliwa watu bali mnara rende zao hiko nde kufanya ze program zao ya mrumshe katujua huliwa nda hubi katujua huliwa nrini katujua ufanaje mrumshe katujua alafu mrumshe duuzisa ibana umshara hu kujaliwa ya mrumme nguto jinerfi no utinjie utinjere utinikonte ibana kujadeziwa kujadeziwa kutuzisi ibana umshara hu ufanya wii yu haki mrumshe hu ya uzisi mrumshe hu yu obligatoire kwa uhambilo umangalie Eye kangu saidiyo, shaka bidu msaidi lane. Gabidu uzise, mshahara wanenda. Afu mrumme katuanza, mrumusha katujo mshahara wanenda huvi. Katujo endini, guto kashe. Kashma, kashma. Za internet itaza nisa, vana garuma kashma. Vana saparo ni mrumme internet wa mbioka, nibashe 200 euro. Ihawara wanzo 200 euro. Ihawara wanzo 400 euro. Hanike hawara 200, amnika endina mhulia portable, amhulia edge set. Edge set, set sayero mbulia, we sayero edge set, ambulia wala na redaje, wala na tijije, alafu we mrumshadu anza uzi sekaba ne mshahara nda ubi, fijoli hea, yo kashma, yo hawa mahabbat karenge, na wanaume bawo, we mahabbat karenge, sebo, na wanaume bawo, kamra anza uzi se mrumshembando, nge mrumshembuto jinerve, kuranzi, mahabbat karenge, yo ambulia mahaba, mfumato, mkato angalieze fotze mrumene mrumcha, wanruzi ngarana, aizo, mratire neje, wanakem kerabi, na ni wani wana shevanyo mkeradi na mwenze kashima mtido zishi ya wanroma hanyo na ni mwanro ume mtido zishi ya wanrasha hanyo na mtahadhari inumisio muhimu ubizodi muhimu na mtahadhari ze langi za sukuni ya uba langi sukuni na mtahadhari ze volume silence ikaswa wana mrumandi somba danger ikaswa wana mrumshandi so danger ye mahaba ya sandi sola wa horohoni wandu wa renge mahaba nrabu watende za karenge. Wandu wa lalo itande zima wala haka uka hule mrumshaka uka hulange na telefoni. Viber ngu vibre kausha hule mrumshaka usha hunu ngu vibre. Walange hula ngu vibre. Walange na mrungu mvibreyo. Koso ni mrumma ya lalaba wala ngu vibrewa. Walanga wa mrwaji ulo hule ngu mvibre. Na ingo itana nini mrumma ya ngu vibrewa. Ila vibrasyo. Viber ngu vibre. WhatsApp ngu tiyo wasu. WhatsApp wasu. Wakunisha WhatsApp. Yere tuwa ana ama wasu. WhatsApp wasu. Ani kutoda kwe kalimanga tukufanyana. WhatsApp wasu. WhatsApp hata wasu wa mwasha wangu. Ngu tuwa mwasha zimesha zize WhatsApp. Wala mkene mdu mage ngu tuwa kashma. Mti hadalwa. Bawa kwa tina haja nani. Waungo mhada ya woni. Wampariseni wala lenanyi. Wao zambio za hao wanaume wa hizi interneti zambio za hao wa mrengeni walale nani il faut connaître bien parce que les gens d'internet ils ont besoin de coucher avec vous seulement après coucher avec vous ils vont abandonner tu vas perdre ton mari tu vas perdre ta femme tu vas perdre les enfants sans rien et il faut faire toutes les possibilités il faut faire attention maintenant les gens vont dire ma femme c'est le ventre c'est grand ma femme c'est gros moi j'aime pas mon mari c'est gros mon mari le ventre mon mari et toi ça c'est pas mon amour ça c'est mahabbat karenge c'est amour mensonge si tu aimes bien ta femme ne corrige pas le corps ne corrige pas comme ça c'est pas vrai ça waongo ndombi wa mrenge ni wala lenani. Wallahi wanaume wa interneti ni wanashi wa interneti mwanamshe ngulu jo hada ya hambia mjoho ni sa sekre mjo fanjao ransi mrumusha huo gami na sekre ya hwene sema foto ya utine sekre mjoho ni sa sekre baseka humono ata sekre katina mtu jo hada ya hambia uka mwanamshe ngulu hada ya hambia uka nzo ransi uo nzo ulole mimi ba mimi mjoho ni sa sekre nga mjoho ni sa jao mjo fanjile andongo jula jiriwa nike vandalateri ngojoka sikloni mrutoka tsunami amjoka vandalateri ni hudisize ni honese ata ujiviwe mtikubali mhadalo mndantu anrasha hanyu bure wao mahaba ya nrabongo mhada ya woni mwanamsha jaurenge ulale na yado zamba ili ya manu manene mrumshaho
Vahobo manam shema namne wongo nambia urengela lenawe e kasahala lenawe hajiliwa yendi hamu ya hatso e bezoato kanzala lenawe deux fois trois fois ya plane ya ulawe uje udojito atasyo mahabat karenge naronane umhadhara wa nim nga ujoka le 15 janvier nim do umhadhara ulo le 15 janvier harmedua umhadhara Marseille de le 22 janvier umhadhara Marseille nguwe le 22 janvier umhadhara wa Paris nguwe le 29 janvier umhadhara wa Paris nora temizile lenawe le 29 janvier ngari shukuri yao eni hadhara wa Lyon ngari jomni kane dati inshallah ta'ala neze program gazendao wani hadhara wa Kapari wanruenji watabiha kwanziani au kayerere de ikaizia yebe ikaizia wanruaka utabiha waka uzungu sahule na hule taa shawa shindi waja wasa kwa dashinda shawa haja watu jaze sali yeba weka waloja pia rjoka je mguna wa jaze khairi bawafana jitihadi ruwa wasuili ruwa tu ushinda wasuili kwanziani heze terebo za kazazia mguna wa jaze khairi au kawa kanazinia mruli wa henia ya hahe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.